Hapa nipo na jamaa anaitwa Laji Zola, lakini pia ukimuita Zola itakuwa imekaa kwa uzuri zaidi. Nataka nifahamu kwamba kuna haja ya msanii kuzingatia challenges za mitandaoni, challenges za TikTok na mitandao mingineyo kama jinsi ambavyo amekuwa anafanya, lakini pia ni namna gani uandishi wa wimbo unapaswa kuzingatia maandalizi ya challenge, hasa katika kionjo na uchaguzi wa maneno ambayo yanakuwa yako maalum kabisa kwa ajili ya kufanya challenge mara baada ya ngoma kuweza kutoka, ama kwa ajili ya kionjo ambacho kitatumika kwenye challenge. Basi Laji Zola huyo hapa anakuja kuzungumza na sisi kwa kina zaidi. Basi mtegee sikio kupitia Kodi za Town. Yeah, challenge ni muhimu sana. Of course, ili uweze kupush kazi yako ni lazima ufanye challenge nyingi sana. Lazima ufanye challenge nyingi sana. Sio wewe tu. Hata pia kuomba washikaji zako wa karibu tofauti tofauti waweze kufanya challenge. Na hiyo yote sio tu kufanya challenge, bali hicho unachokifanya kinahamasisha wao kufanya challenge. Unaweza kuona washikaji wa karibu sana, lakini unachokifanya wakaona noma, wakaona aibu kufanya challenge kwa sababu kazi zako ni mbovu labda. Na wanashindwa tu kukuambia. Kwao mimi naamini kwamba ili uweze kuondoka, uweze kupush ngoma zako ziondoke na watu wengine ziwafikie, lazima upush ufanye challenge. Na kuhusiana na uandishi, sijui kuzingatia utungaji, sijui maneno, hapana. Yani hiyo ni makuzi ya kila msanii. Hii ni kama kwenye familia tu. Kila mtoto au kila kijana kwenye familia yake ana makuzi yake tofauti tofauti. Na hivyo hivyo na sisi kwenye muziki pia tuko hivyo. Kila mmoja ana ukuaji wake tofauti na uandishi wake kwenye muziki. Kwa hiyo mimi unaweza kusema kwamba azingatie kitu gani ili aweze kufanya vizuri. Inategemeana sasa yeye amekuzwa vipi kwenye muziki wake. Kwa hiyo kuna mwingine amekuzwa kuimba matusi, kuna mwingine amekuzwa kuimba muziki wa kistaarabu. Kwa upande wangu mimi nadhani ni makuzi. Tomorrow.